to the Tanzania people and leaders of Tanzania, and very warm greetings and wishes for prosperity of Tanzania, our brothers and sisters here, or our family, complementary family to the Egyptian family. Anasema kwamba ameleta salamu kutoka kwenye serikali ya Misri na viongozi wa Misri na wananchi wa Misri katika kwa wananchi wa Tanzania hususan Same, na anashukuru pia kwa mapokezi yaliyofanyika hapa sasa hivi. This is my second visit to Tanzania in 6 months' time. This means that we are very much happy.